Yohana mlango wa 14 mstari wa 13 nasoma katika jina la Bwana. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Nao, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amen. Natuka. Wapendwa katika Bwana, baada ya salamu hizi nzuri zilizotolewa, tumeweza kuona Mungu akizungumza nasi kwa sauti za watumishi wake hawa mbalimbali ambao wamezungumza nasi, lakini niungane nao kusema machache katika somo hili ambalo ni neno la Mungu na kupitia nguvu katika siku ya leo. Kama Mungu angekuwa na mazungumzo nasi, ana majadiliano, na kama ingetokea akaniuliza katika juma lile lililopita kwamba nataka kumchukua mzee Magombia, sasa mjadiliane mimi na Mungu, aliuliza kwamba unafikiri tumuite siku gani, kwa vyote nimwambie ya Jumapili aiache kwanza, ili mzee amalize kwanza ile shughuli yake ya kuja kwenye ile tendo ambalo amepata kule Kasendo Mshoto, ndipo sasa achague siku kama ya Jumatatu au siku nyingine. Lakini kwa kuwa sisi ni watoto na viumbe vya Mungu, na Mungu hana majadiliano nasi, anakuja kwa wakati wake, anafanya kwa saa ile anayotaka yeye. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo ukuu wa Mungu unaendelea kuonekana na kudhihirisha katika maisha. Yohana alipokuwa kifungoni katika kisiwa cha Patmo, kisiwa ambacho kilikuwa na mateso mengi, aliteswa kwenye ule mji wa Patmos. Ni kama eneo lina kisiwa na pale pana gereza kubwa, na maana yake ni kwamba hata mfungwa akitoroka sio rahisi sana kutoka na kufika maeneo ya watu wengi, kwa ni kama eneo la kisiwa cha mateso tu. Hasa ndio ukiona neno la Patmos katika Biblia. Niliona mtu mmoja nyumbani ameandika Patmos. Sasa nikajiuliza kwamba kwa nini ile nyumbani kwako Patmos wakati hapana mateso makali kama haya ya jela. Lakini kuna mtu ana namna yake. Ndipo ufunuo ukamjia Yohana. Na miongoni mwa mambo yaliyokuja mengine yalikuwa ya mapicha picha ya alama alama aliyoyaandika katika kitabu hiki. Na hiyo hata kukitafsiri kitabu hiki unapokisoma, inabidi uwe mwangalifu, usije ukachukua tu kama yalivyo. Maana zimetajwa namba za uajabu huko, mara nikaona nyota saba, nikaona nyoka mwenye vichwa saba, mavipi yalivyoja. Na wahubiri wengine wanatafsiri kwa haraka haraka kitabu hiki bila kuangalia vizuri kimeandikwa wakati gani, wanaingia katika shida. Na ukiangalia mahubiri hasa yale ya ule mlango wa 13 mstari wa 18, siku hizi watu wanavyojiburudisha na mstari ule, kuona namba 666 taitwa 66 666, kila mtu anajaribu kutafsiri kwa ndoto zake anavyoona. Lakini Yohana alikuwa anazungumza kwa mafumbo ujumbe ambao watu wake wakati ule wanaweza kuelewa kwa urahisi. Na hata namba zile zikitajwa 66, walikuwa wanaangalia viongozi wa wakati ule waliokuwa wanatesa kwa dola ile ya kimoni, wanaotesa. Kwa hiyo kitaja mafumbo hayo, hakuna wanaoelewa kwa urahisi. Lakini hasa
hayasemi kwa mafumbo tu, kuna mengine anayasema kwa wazi sana. Hasa leo hii mistari hii tunayoisoma, akasema nikiwa katika kisiwa cha Patmo nikasikia sauti ikisema, akika heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Na asema roho wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana wana naona haya ya hapa duniani taabu tu, sasa wanapumzika katika taabu hizo. Na kwa kuwa matendo yao sasa yatafuatana nao. Ndugu zangu, somo hili ni jepesi sana, lakini lizungumze nasi kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Na mifano ya watu wanaokufa katika Bwana ipo mingi, lakini leo hii mimi naona mfano wa mzee wetu Magonya. Mzee Magonya ni kama alifia kanisa, tena ni kama amechagua kufia katika kasento. Kasento ndio kanisa kuu na dayosisi yetu. Yeye si mwinjilisti, amejitoa kwa nguvu zake kama mwinjilisti. Tumesikia hata katika mafundisho, tumeshikana mafundisho ya kipaimara na mzee Magonya. Alikuwa mwalimu kwa kujitoa kuhubiri huku na huku. Tunasikia ushuhuda uliotajwa na baba yetu mzee Jana. Tumeona hata uanzishaji wa kujengwa kanisa hili kubwa ni kama kasento ya hapa hale. Kanisa hili kubwa kabisa. Lakini mzee Magonya akasema, hapa sitafia hapa haya, nikafie kasento kuhakikisha sharika zote za dayosisi. Bwana asifiwe sana. Na nikana kwamba mzee Magonya alikuja kutualika kwamba, jamani, askofu na timu yako mje, nakuja kualika kwa ajili ya mazishi. Mwana, inawezekana tungesikia sikia tu na tumetuma salamu kwa jamani, tusalieni huko, lakini kwa ajili ya jambo kila upendeo mzee kuna kutualika mwenyewe. Na ile saa ya kuingia kanisani ile asubuhi, tulikuwa tunaelekea kwenye ibada ile saa 2:00, mimi nilikuwa napita kuelekea kanisa la Kasento, nikamwona mzee Magobi anatembea, ametoka kwenye basi anatembea kuelekea pale Kasento kama mita chache tu. Sasa nikamwambia wenzangu tuliokuwa nao kwenye gari kwamba mzee Magobi huyo, nasema huyu lazima alikuja, ni rafiki yake sana mzee Jana, lazima alikuja. Anatembea amevaa suti yake ile ya bluu hivi, anatembea kwa haraka haraka akielekea kwetu. Kufika mbele sisi tukakuta barabara imezibwa, walikuwa wanatengeneza. Tukageuza gari tukazunguka upande ule, tukaingia, tumekaa sasa pale tunajiandaa kuvaa mavazi yote ibadani. Ndipo katibu mkuu anakuja ananiambia, sasa twende hapo ofisini, mzee Magonya amefariki. Sasa sikuamini, tukaondoka kuelekea, tukaenda pale, mzee amefariki. Ni kama maana pale nikasema wewe mzee anachagua kufia pale kasema. Kwa baada ya hizi kazi zote za kuhangaika, maana kabisa tunakuwa ilikuwa mtaa mdogo, mahali fulani kijengo baadaye ilikuwa kikubwa. Sasa hiyo siku nikifa, nikifa, niende nikafie pale kwenye kanisa kuu inayoshika dawa za zizi. Bwana asifiwe sana. Na neno linasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana matendo yao yatafuatana nao. Kila mtu ana mahali pake pa kufia kwa namna yake. Wengine tunasikia wanapofia kwenye maeneo magumu kabisa. Si wengine mnaosikia jamani wanafia kwenye madirisha ya kwa sababu wakiwa wanakuja. Hata hivi tunasoma kwenye magazeti yake amepigwa risasi akiwa anatamani kuingia, ameshashika sijui ameshika pesa, anatoboka kwenye dirisha akapigwa risasi amekufa hapo. Amefia hapo katika wizi. Mmoja anasema anapenda na kibidii chake mbele za Mungu. Kwa hiyo hata Mungu hana sababu ya kumuuliza kwamba hivi yuko
yeye alifia akiwa anaharibia klasi yake ya mwisho ya gongo. Yaani kuna nafikiri gongo wanapotengeneza, niliambiwa hapa hata wapi gongo sana kwenye andazi. Ndipo aliniambia watu hapa. Sasa linachanganywa, kuna gongo linachanganywa, wanasema wanachanganya mpaka ile mbolea ya chumvi. Yaani inakuwa hili liwe kali zaidi. Sasa nafikiri amekuta klasi ya kwanza, labda zimefika ya nne. Ya tatu ile alipoimalizia akafa. Sasa Mungu ana sababu ya kuuliza hapo. Sasa kuuliza leo hapa hebu tuambie maisha yao, sababu mimi tayari kidhibitisho changu hiki ni bango. Nimeingia hapa nikiwa kutoka kabla nimefia kazini. Wengine wamekufa katika ugomvi, wakiwa wanagombana, kupigana mpaka wengine wamekufa wakiwa wanasema uongo na kusema mambo yasiyofaa, wakipigana na kuumizana. Mzee Magonya amefia kazetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hivi leo inakuwa sio siku ya kuhuzunika sana, ni siku ya kushangilia na kusherehekea maisha ya mzee Magonya ambaye Mungu amempumzisha kutoka taabu za dunia hii. Na matendo yao, kama Yohana alivyosema, yafuatana na matendo ya mzee Magonya yatafuatana. Tutasikia hata historia ya maisha yake atakayosoma baadaye. Lakini maisha ya mzee wetu yalikuwa maisha ya kielelezo. Tunakumbuka hata nyakati zile alikuwa na kwaya yake ndogo ya familia, yeye mama na watoto na walikuwa wanaita kwaya yao ya zangu. Mungu akujalie katika maisha yetu tunafia wapi na tunakufanya Isaya. Mzee hata tulipomkuta pale amelala amepumzika, hata uso wake unaonyesha amelala amepumzika, amemaliza safari na taabu za dunia, na matendo yake yanafuatana. Sisi tuliowacha tuige yale mema ambayo mzee wetu ameyatenda, ili nasi tukawa sehemu ya watakao urithi uzima wa milele. Mungu atujalie sisi wa ushirika wa hali na zaidi sana familia, tupewe faraja hiyo, ili katika maisha yetu haya tujue kwamba Mungu kwa neema yake amempumzisha baba yetu, tena kwa mapenzi yake. Tujue jinsi ya kuhesabu siku zetu, atakapotujia kwa sababu yetu na siku tayari tukamlaki yeye, na sisi tukawa sehemu ya watakao urithi uzima wa milele. Neno la Mungu linatuambia, asema Roho, hao wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mungu atusaidie ili nasi tukawe heri ya wale wafao katika Bwana tangu sasa. Amen. Neno la Mungu tunalopewa kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 mstari wa 13. Nasoma katika jina la Bwana. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Nao, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amen.